Pindi unapofungua Excel, huu ndio muonekano ambao unakutana nao kwa mara ya kwanza. Upande wangu wa kushoto ni workbook ambazo tayari nimeshazifanyia kazi hapo awali. Upande wa kulia ni template tofauti tofauti ambazo pia unaweza ukazitumia kulingana na mahitaji yako kwa wakati huo. Kwa kesi yetu ya leo, sisi tutafungua blank workbook. Ukishafungua blank workbook, huu ndio muonekano ambao utakutana nao. Workbook inaweza ikawa na sheet moja au zaidi. Hapa workbook yetu ina sheet moja, lakini pia unaweza ukaongeza sheet kwa kubonyeza hii alama ya kujumlisha hapa. Sheet zinaongezeka na unaweza ukaziweka sheet nyingi zaidi kulingana na mahitaji yako. Lakini pia unaweza rename hizi sheet kulingana na kazi ambayo unaifanya, kulingana na data ambazo unaziingiza. Kwa mfano, sheet hiyo namba 1 tunaweza rename kama product, na pia unaweza ukafanya hivyo kwa sheet hizi zingine. Lakini pia unaweza ukaweka rangi tofauti tofauti katika kila sheet ili iweze kukusaidia wakati fulani unapokuwa unafanya kazi yako. Hiyo una right click na unakuja kwenye tab color. Pia unaweza ukaweka rangi kama unavyoona kwenye hii product kuna rangi. Unaweza kutumia njia hiyo pia kufanya katika hizi sheet zingine. Sheet ina cell. Kwa hiyo sheet ina cells nyingi tu. Cells ni hivi vyumba ambavyo unaviona hapa. Pia hii cell ina address. Kwa hiyo tuna cell, lakini katika kila cell pia ina cell address. Kwa mfano, hii cell yetu hapa naiona, ambayo ndani yake tumeweka content yetu neno hello. Hii ni cell, lakini hii cell pia ina address yake. Je, address ya hii cell ni ipi? Address ya hii cell ni B3, yani column B row 3, kwamba row ya 3 na hii column B. Kwa hiyo ili kujua cell unaangalia katika makutano kati ya column na row, ili kurahisishie vizuri kabisa, ili uweze kujua address ya hii cell bila kupata usumbufu wowote. Hapa juu tuna hii sehemu hapa ambayo hii inaitwa name box, ambayo kazi yake kabisa ni kuonesha cell ambayo ipo active kwa wakati huo, cell ambayo imekuwa imechaguliwa. Kwa mfano hapa cell yetu ambayo ipo active ni B3, na hapa juu kwenye name box inaonesha B3. Hata ukija ukihamisha, ikija kwenye C3 na hapo kwenye name box inaonesha C3. Hii ni formula bar ambayo kazi yake kubwa inaonesha formula ambazo zinatumika katika hii cell. Kwanza, cell yenyewe inapokea data za aina 3. Unaweza ikapokea text, inaweza pia ikapokea formula, na pia inaweza ikapokea namba katika Excel. Kwa hiyo hapa kwenye formula bar inaonesha kama kutakuwa kuna formula ambayo imetumika katika Excel, pia itakuwa inaonekana. Lakini vivyo hivyo ukiandika namba, ukiandika text, pia inaonekana hapa. Kwa mfano, nikibonyeza hapa kwenye hello, unaona hii hello inaonekana hapa kwenye formula bar. Lakini pia tunaweza tukaandika formula hapa ili tuone hiyo formula bar inawezaje kuonesha hizo formula. Naweza nikaandika hapo formula kama ifuatavyo. Naweza nikaandika formula kama ifuatavyo hapo. Naandika hiyo ni formula, ambayo hiyo formula nataka hiyo B3 ni copy hicho kilichoko kwenye B3 kije kwenye nini? Kwenye C3. Kwa hapo nikibonyeza enter, unaona hapa kuna neno pia limeandikwa hello, lakini kiuhalisia hapa hakuna neno, hapa kuna formula. Kwa maana ukija kwenye formula bar unaona hapa kuna B3, lakini ukiangalia hapa unaona kuna nini? Kuna neno ambalo ni hello. Kama ukiwa unataka kuedit information ambazo zipo katika cell, mfano hapa nimeandika neno hi,
ukitaka kuedit ili neno hapa, kuliedit ili neno, unaweza ukachagua tu kwenye cell hapa na ukaja kwenye formula bar ukaandika, ukaendelea kuedit hapo, unaendelea kuandika friend, na unaona hapo kwenye cell inatokea. Lakini pia unaweza ukatumia double click hapa kwenye cell na ukaendelea kuandika, pia inakuruhusu ukaendelea kuandika au kuedit cell yako. Kwa hiyo unakuwa na choice za aina mbili. Unaweza ukatumia hapa kwenye formula bar ukaendelea kuandika, lakini pia au unaweza ka double click hapa ukaandika. Ni kwamba usipo double click hapa kwenye cell na ukaamua kuandika hapo, kinachotokea utaliplace ile neno ambalo lipo humo ndani. Naona kwa mfano hapo tayari nimesha replace neno ambalo lilikuwepo. Kwa pia labda unaweza kukuta umeandika neno kama hili, umeandika neno kama hili na unakuja kugundua kwamba hili neno hapa product information limezidi, limetoka kwenye hii column limepitiliza mpaka kwenye column zingine, na pengine unahitaji hili neno liendelee kubaki katika hii column B na lisizidi huku, lisioverlap mpaka huku kwenye column zingine. Kiuhalisia hili neno lipo kwenye column B, ndio maana hapa ukichagua column B unaliona hapa. Ukija kwenye column C hauwezi ukaona hapa kwa sababu hapa hili neno halipo, lipo hapa. Na ukija hapa uwezi ukaona hapa, lakini na wewe unahitaji ili neno libaki kwenye column B tu lisitokee kwenye hizi column zingine. Unaweza kaongeza upana hapa kwa hiyo column yako ili neno hilo liweze kufit katika column hiyo hiyo moja. Unaona imebaki column B peke yake na column C huko na ile neno lipo ndani hapa. Unaweza kutumia njia hiyo, lakini pia unaweza ukatumia njia nyingine ambayo ukaja tu ukaweka hapa kasa yako kwenye column B, ukidouble click hapa tayari unaona upana unaongezeka kabisa wa kuweza kubeba neno lote hapa, na hii column inakuwa imeongezeka, imekuwa kubwa kutosheleza neno kuwepo hapa ndani. Baada ya kuona hivyo vitu vyote tulivyoviangalia, sasa hivi tunakwenda kuangalia mouse features. Yaani tunaangalia mitindo mbalimbali au tabia za mouse yetu hapa. Kama unaona hii ni mouse yetu hapa. Na hii mouse ina muonekano tofauti tofauti, na katika kila muonekano unakuwa na maana yake na kazi yake pia. Kwa mfano, huu muonekano unaoona nao hapa, mouse hapa inavyoonekana, hii ni selection handle ambayo kazi yake ni kuselect ama kuchagua cells tofauti tofauti katika sheet yetu hapa. Naweza nikachagua hapa, naweza nikachagua hapa. Kwa hiyo hii ni selection handle. Na hapo tu kidogo ukishusha chini hapa unagundua hii feature imebadilika. Mouse yetu ishabadilika feature yake. Imekuwa inaonesha arrows hizo 4. Hapo hiyo inaitwa move handle ambayo kazi yake ni kuhamisha, unajua kumove, kuhamisha cell au content iliyokuwepo kwenye cell, data iliyokuwepo kwenye cell kwenda sehemu nyingine. Ukiangalia friend, hiyo friend hi, naweza nikaihamisha hapa, nikibonyeza hapa nikarudisha huku ninapopeleka, unaona hilo neno limefanyaje, limehama, kwa sababu hii ni move handle ambayo inaweza ikamove neno kutoka sehemu moja na sehemu nyingine. Pia kasa inapokuwepo katika kona ya cell upande wa kulia, hapa tunapata fill handle icon. Hii ni fill handle icon. Na kazi ya hii fill handle ni kuangalia formula ambayo imetumika katika cell na pia kuitumia formula hiyo hiyo kujaza cell zingine. Yaani kwa mfano hapa nimeandika friend hi, hakuna formula yote ambayo imetumika. Kama hakuna formula yote ambayo imetumika katika cell, basi fill handle inachofanya ni kucopy na kupaste data iliyopo katika cell.
hapa nikitumia fill handle naweza nikakopi na kupesti data ambazo zipo katika hiyo cell ya B5 na nikazihamisha pia katika cell zingine. Mfano mzuri ni huu. Ilichokifanya hapa fill handle ni kukopi na kupesti hii data iliyokuwa katika cell na kuzihamisha hizo data katika cell nyingine. Lakini endapo kama kutakuwa na formula ambayo imetumika, fill handle kazi yake itakuwa inaangalia formula gani ambayo imetumika katika hiyo cell na itatumia formula hiyo hiyo kuhamisha hizo data katika cell nyingine. Mfano namba 2, naweza nikaandika namba katika hii cell. Na kwa sababu hapa bado hakuna formula yoyote ambayo imetumika, pia nikitumia fill handle bado Excel itakopi na paste hizo data zilizopo katika cell hiyo ya kwanza. Lakini endapo kama nikiandika hapo 30 alafu hapa nikaja nikaandika 32, kitakachotokea hapa ni kwamba, na nikichagua hii range yote nikichagua alafu nikatumia fill handle, kumbuka nimechagua hizi cell mbili, nikitumia fill handle Excel itakuwa, kwa sababu yenyewe Excel hapa kuna kitu inaitwa built-in formula. Tayari kuna formula ambayo hapa ipo katika Excel imeshatambua kwamba katika hii range kuna namba zimeongezeka 2. Kwa hiyo nikitumia fill handle itakachofanya ni kuongeza namba 2 katika kila cell. Kwa hiyo nikitumia fill handle hapo unaona inakuwa 32, 34 na 36, kwa sababu tayari Excel imeshatambua kwamba katika kila cell moja kuna namba 2 inaongezeka. Pia naweza nikaamua kuzijumlisha hizi namba ili niweze kuonesha zaidi fill handle inawezaje kufanya kazi. Kwa mfano naweza nikaamua kuzijumlisha hizi namba hapa. Kwa hiyo naweza nikajumlisha na nikawa nimepata jibu kwamba nimejumlisha hizi namba zote hapa nikapata jibu 120. Lakini pengine naweza nikawa nahitaji jibu la hii row nyingine inayofuata hapa chini. Kwa sitakuwa tena na haja ya kujumlisha, naweza nikatumia fill handle ili kupata jibu linalofuata hapa chini. Na hii ndivyo fill handle inavyofanya kazi. Kwa hiyo naweza nikatumia fill handle hapo na nikapata jibu la hizi namba nikizijumlisha. Baada ya kuona hivyo vitu vyote, ngoja tujaribu kuingiza data kwenye sheet yetu ili tuweze kuona namna tunavyoweza kuingiza data na kuformat data katika sheet. Hapa pia unaweza tukaandika hapa miezi, tunaweza tukaandika miezi, ukaandika Januari. Uzuri ni kwamba tunaweza tukaandika hapo Januari, ukaja ukaandika hapa February, Machi na kuendelea. Lakini kama tulivyokuwa tumeitumia fill handle hapo awali, kwa hatuna haja ya kuandika tena miezi inayofuata, kwa sababu Excel yenyewe itakuwa inatambua kama tumeandika Januari basi inayofuata ni miezi mingine. Kwa hiyo hapa tutatumia fill handle kujaza taarifa zingine, labda tunataka tuende mpaka April, basi hapo fill handle inakuwa imetumika na imejaza. Na hapa tunaweza tukajaribu kuangalia labda ndo kaandika hizo namba, pengine ni mauzo ilikuwa mwezi Januari 20, mauzo yetu ilikuwa 20, na ikitokea kwamba 20 hapa kote labda ni namba 20, basi tutatumia fill handle kama kawaida, kama tulijifunza hapo awali. Tutaendelea kuzijaza hizi cell nyingine, na hapa kama itakuwa ni 13, 12, basi na pengine labda huko kote ni namba hiyo hiyo, tutatumia tena fill handle kujaza hizo taarifa hapo. Kurahisisha tu tutatumia fill handle kujaza hiyo taarifa, na pengine labda hapa chini tunaweza tukaweka total ili tujue ni tuweze kuzijumlisha hizi zote tupate total. Hapa kama tulivyokuwa tumejaribu kusema hapo awali kwamba tunaweza tukazijumlisha hizi namba hapa ili tupate total hapa,
na ni kitu chepesi tu kujumlisha hizi namba. Unaweza tukazi highlight hizi namba zote. Tukishazi highlight hizo namba, na ili uweze kuzijumlisha, unakuja hapa kwenye auto sum. Ukibonyeza sum, basi tayari umeshapata jibu la hii column hapa, kwamba mwezi Januari total ya mauzo yetu ilikuwa ni 62. Na pia tunaweza kutafuta mwezi Februari, Machi na Aprili. Uzuri ni kwamba tutatumia fill handle kupata majibu ya hizi seli zinazofuata huku. Kwa total ya mwezi Februari, Machi na Aprili tunayapata kupitia fill handle. Kwa format hizi data au kazitengeneza hizi data katika muonekano mzuri. Unaweza kufanya hivyo. Naweza tukachagua hii sales by department, nataka hii ikae hapa katikati. Kwa hiyo unaweza ukamerge and center, ukaangalia hii hapa merge and center. Ukibonyeza hapa, tayari hizi cell zote zilizokuwa hapa zimeunganishwa na tumepata cell moja hapo kwa sasa. Pia unaweza uka bold sales by department, lakini pia unaweza ukaja ukaweka border. Hapa naweza nikaamua kutumia hiyo thick bottom border, katumia border hapa chini. Unaona hapa kuna border hii, hapa kuna mstari. Pia unaweza ukaamua hizi namba zako nyingine hizi ziwe zikae center. Kwa hiyo utachokifanya, utakuja hapa ubonyeza center, au hizi zitakuwa ziko center. Naam. Pia unaweza ukaamua labda hizi details zilizokuwa ndani ziwepo na rangi tofauti. Kwa mfano unaweza nikaamua hizi column hii, hizi row hii iwe na rangi tofauti, basi unaweza ukaja hapa unachagua rangi ambayo unataka. Lakini pia unaweza ukaamua kwamba hizi namba huko ndani pengine uzitenganishe kwa rangi, basi unaweza ukaja hapa, ukichagua cell, unakuja hapa unachagua rangi ambayo unataka iwakilishe hiyo cell yako. Save Excel file, unakuja kwenye file, na hii unaiona hapa inaitwa backstage view, ambapo hapa utapata taarifa kuhusiana na workbook yako unaifanyia kazi. Na pia unaweza kufungua workbook mpya, lakini pia unaweza kufungua workbook ambazo ukishazisave tayari. Hapa unaweza ukasave workbook, pia hapa unaweza ukasave, unaweza ukaprint, ukashare, ukaexport, na unaweza ukaifunga workbook yako ambayo unaifanyia kazi. Kurudi unabonyeza mshale hapa, unarudi huku ulipotoka. Matumaini yangu kuwa umepata mwanga namna ya kutumia Excel, na ni dhahiri kwamba yapo mambo mengi ya kuendelea kujifunza, lakini hatuwezi kujifunza kila kitu kwa wakati huu. Japo kuna masomo mengine ambayo nimekuandalia, pia utaenda kujifunza vitu vingi zaidi. Kama bado hujasubscribe channel hii, basi usikose kufanya hivyo ili usiweze kukosa masomo mengine yajayo. Asante na karibu.